sana asubuhi ya leo. Kuna wanaume watano wamekuja tumewashika wakiwa wezi. Wanajifanya wao watu wametumwa na Kenya Power. Hakuna Kenya Power kama hiyo maji wa mama. Wamejifanya. Wao ni Kenya, wametumwa na Kenya Power lakini ni wezi. Hao wezi wanajifanya wametumwa na hakuna kitu kama hiyo. Ukimuuliza iko wapi India kasi? Sina, sijui yangu nilifua, sijui yangu nilifanya. Mwingine anasema nimepewa kimbalua nitafute. Na tunataka kumwambia atafute gunia. Na basi huko ambemba dhumua ambemba apeleke kwa shamba asana kimbarua ya wizi wizi. Sisi wa mama tumekasirika kutoka leo hatutaki mambo ya wizi. Na kama wanataka wakue fursa kwa wengine, watajua leo. Tunataka wapanda vikingi, alafu tuwafuatishe mbele. Na gari sawa sitatoka pale kama hawajamaliza kasi na stima si wake. Hivyo tumekasirika kama aje wa mama. Warudisha stima. Na asubuhi ya leo tuko hapa Kiandai Kagaki, hii kijiji ya Kagaki. Na sababu yenye imefanya sisi tukasirike saa hii ni kuwa tumeshika wezi wanaimba hii vikingi ya stima. Saa hii walikuwa wameimba zaidi ya vikingi tano na wametoa waya, wengine wameficha. Tumewashika wakiwa watano lakini wawili wameweza kupotea. Saa hii ndio tumekasirika sisi watu wa Kagaki na ndio maana tunasema warudize hiyo stima mpaka iwake. Alafu tuwafuate na wapeleke polisi. Wamenituangaisha sana. Hata siku ingine wameniibia kikingi yangu. Mimi nimeenda kununua kikingi, nikatafuta contractor akanirudishia stima. Walitundanganya, wanakuja wanajifanya Kenya Power amewatuma. Wanaimba vikingi wanaenda nazo. Tumekasirika watu wa Kagaki juu ya ile matendo tumefanyiwa na watu wa kijifanya ni wa stima. Na hao watu wametuharibu sio leo. Wamefanya kazi pande ya juu, wametoa mawaya kutoka pande ile ya kwangu kwenda huko, wametoa token. Watu wengine wanakaa bila sitima na waliwekewa. Sasa tumeuliza kweli tutaharibiwa na watu tukiwa Kagaki mkiwa serikali iko kweli na watu wa leo tuko na hawa na tunafanya juhudi atuwezi kuachana na hao. Tunataka hata yeye twende sote kwa njera tukiwa na hawa.